twende kwenye tulisema tunaenda kujifunza kucustomize, kuweka hizi nani symbol. Kwa mfano hapa nikiandika sale, labda mtu anapokea 500,000. Okay? 500,000 inaonekana namna hiyo. Lakini aina ni 500,000 ni 500,000 namba. Sio pesa, ni namba. Kwa hiyo sasa tunataka kwenda kucalibrate kwamba tuweke hapa hiyo inasoma shillings. Tunafanyaje? Tunarudi kwenye home. Kurudi kwenye home, kuna sehemu hapa pameandikwa number. Una click drop down menu. Utakuta hapa kuna baadhi ya hizo nani symbol ambazo zinatumika kwenye pesa. Sawa? Kwa mfano hapa kuna dola, kuna euro, kuna China. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tunaenda kwenye more accounting format. Unabonyeza. Ukibonyeza ina pop up window kama hii, imeandika kabisa kwamba format cells. Hapa tuko kwenye accounting, lakini symbol inaonekana kabisa nini? Ni dola. Kwa hiyo unaweza ukasearch hapa na usipate symbol yako. Okay? Unaweza usipate symbol yako. Kwa hiyo tunachotakiwa kuja kufanya, unaenda kwenye custom. Nikienda kwenye custom hapa, nachotakiwa kuja na edit. Kwa mfano hapa unaona tayari nimeshaweka hii nini? Nimeshaweka shilling hii hapa. Kwa hiyo unachotakiwa, kwa mfano kama isipokuwepo kwako, unachotakiwa hii kwa mfano Kiswahili kama hii. Wewe unachotakiwa kufika hapa ni kuedit. Una edit hizi herufi 3 hapa. Au unaweza kutafuta nani yoyote yenye herufi 3. Inshi yoyote yenye, kwa mfano kama hapa inshi yoyote yenye herufi 3. Ngoja nitafute, ni scroll hapa. Sijui. Kwa hiyo kwenye Microsoft Office yako utakuta kuna KSH. Kwa KSH wewe unachotakiwa kufika hapa unafuta K hiyo. K unaweka T shillings, unaongeza S hapa mbele. S. Una click pembeni hapa, una click OK. Ni click OK. Ikionyesha leleli hivi inamaanisha kwamba hiki kiboma kimekuwa kidogo. Unapanua namna hii. Unakuta tayari namba tayari zimeshafanyaje? Zimeshaingia format ya nini? Ya pesa, kwamba hii ni shilingi fulani ya pesa. Kwa hiyo sasa kuweza kuweka format hii yote kwenye nani zote, unaweza ukadrag namna hii. Lakini ukidrag hivi inaleta kitu kama hichi hapa ambacho si kizuri, kwamba yani inamaanisha kwamba kila sehemu itakuwa ni hiyo pesa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unakuja hapa. Okay? Unakuja hapa, unamaki hapa juu, unabonyeza, unaweka mshale wako namna hii, unabonyeza namna hii, alafu unabonyeza control, unaanimaki kwenye hivi sehemu ambazo unahitaji kuweka hiyo nani, unaanimaki kote. Panabakia sehemu kama hii, unakuja kwenye hii hapa sehemu, then unaenda kwenye more. Okay? Unakuja kwenye custom, unakuja hapa kwenye shillings. Unabonyeza shillings, unapiga okay. Hapa tayari tumesha apply kote, inamaanisha kwamba nikiweka hata hapa 56 inakuwa shillings. Kwa hiyo sehemu zingine kuna hii copy, dragging copy inashindikana kwa sababu tayari kuna namba hapa. Kwa hiyo inabidi tu paste format tu peke yake, tu calibrate format peke yake kwenye hizo, kwenye hizi nini, hizi viboma. Okay, hapo tumemaliza kwenye kuweka hizo alama shillings, sijui ni alama, sijui ni symbol. Okay, symbol zinazowakilisha ila accounting symbol zinaitwa kwa waliosoma accounting. Okay, leo kitu kingine tunachokwenda kufanya kingine kwa leo ni kwenda kuweka automatic counting number. Okay, hapa kwa mfano umeweka 1, ukitaka kuandika hapa jina jingine tunatakiwa hapa ziende zina nani, sio unaanza kuandika 1 2 3. Tunataka tu drag hapa mpaka mwisho, lakini namba zio zinajihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, tunachotakiwa kufanya ni kuanzisha, yani tunataka tuanzishe loop. Tunataka kuanzisha loop, tunaanzisha loop. Tunaanzishaje loop? Ni kwamba kila seli tunayoenda inakuwa ni namba ya juu kujumlisha 1. Hiyo formula imekuingia kichwani, lakini kwa mfano hii ni namba 1. Nikienda seli ya pili nataka namba ya juu nijumlishe 1. Nitapata ngapi? 2.
Nikienda seli ya 3 nataka namba ya juu nijumlishe 1. Nitapata ngapi? 3. Kwa hiyo itakuwa ni 3. Nikienda chini namba ya juu jumlishe 1 nitapata ngapi? 4. Ndio formula ambayo tunayoitaka hapa. Tunafanya nini hiyo formula? Tunatakiwa kufanya ni kuweka koza yetu kwenye namba ya pili, kwenye kiboma cha pili. Inamaanisha hapa tunabidi tupate 2. Hapa ndio tutakuja kusema ni sawa sawa na seli ya kwanza. Hapa ni sawa sawa na, tunaweka sawa sawa, tunabonyeza seli ya kwanza, si ndio? Hapo seli ya kwanza kujumlisha, nabonyeza shift, nabonyeza button ya sawa sawa na kujumlisha, inakuja kujumlisha. Kujumlisha nini? Kujumlisha 1. Nataka na seli ya juu ijumlishe 1. Alafu namaliza nabonyeza enter. Nikibonyeza enter imeshaingia 2. Kwa unachotakiwa kufanya sasa, tayari hapa nimeshaanzisha, kuna formula tayari. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuweka mouse yangu namna hii na kudrag kwenda chini. Namba zitajiingiza automatic na zijihesabu automatic. Nina drag jamani, na drag na achia. Okay, nimekuja kwingine. Ngoja turudi. Okay, nadhani umeona 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo formula inakusaidia sana jinsi ya kuweka auto numbering. Ukifika hapa mwishoni hapa ukashuka, unaweka tu hapo tena, unaendelea. Zinaingia tu yani. Unaendelea. Formula ni kwamba seli ya juu jumlisha 1, seli ya juu jumlisha 1, seli ya juu jumlisha 1. Hiyo ndio formula. Thank you. Karibu Computer Graphics. My name is Swahili. Chia 6. Usisahau kusubscribe, share, like and comment is most important.